Unaziona hizi candle mbili eh? Nataka nikufundishe kitu hapa. Yeah. Nataka nikufundishe kitu hapa. Hii market unaona kabisa imetengeneza move ya kwenda juu, alafu kaacha hizi candle mbili hapa. This is not entry. Hii sio entry ya kwenda juu hii. Yaani kuna mtu anakuambia entry itapatikana hapa ndani, kwamba hii market ifanye hivi, alafu ifanye hivi, alafu ifanye hivi. Hapana, hii sio entry hii. Sawa sawa? Entry iko chini yake. Nataka nikuelekeze kitu hapa. Ndio maana nakwambia jamani, njooni tusome pamoja. Hamtaki. Mpaka wengine sasa hivi wanataka wanibatize jina lingine la utapeli. Lakini anyway, kwa sababu zumuni langu sio kumtapeli mtu, tutakutana huko mbele. Sasa kitu iko hivi. Angalia hapa. Angalia hapa. Angalia katika hili eneo hapa. Sometimes market una trade by using experience, sio setup tu. Experience. Wewe ukionaga hiki kitu inakuleteaga nini? Kwa sababu ulishakutana nacho mara kadhaa, upo kwa muda mrefu sokoni, wewe inakuleteaga nini? Angalia hiki kitu hapa. Hii market wakati imeenda juu imekuja kuacha hii. Hii tunasema ni liquidity ambayo inatakiwa iwe swept hii hapa. Yaani kuna mtu ambaye anategemea kuiona hii market ikifanya hivi iende juu. Hapana. Hii market inatakiwa sweep hii liquidity alafu ndio iende juu. Yaani kuna market inatengenezaga hiki kitu. Kwenye time frame ya chini, coordinate kwenye 30 minutes utaenda kunielewa vizuri. Kuna kitu utaenda kuona. Utaona kuna liquidity fulani wamekuachia hapa chini, hapa kwenye hili eneo. Utaenda kuona kwamba kuna liquidity ziko hapa. Sasa kuna market wewe inatengeneza hivi. Let us say kwamba hii imepanda, sawa sawa? Imefanya kitu cha namna hii, imetengeneza hii wave. Alafu baada ya hapo imeclear, imeenda juu namna hii. Sasa market ya namna hii ikifanya hivi namna hii, ikafanya shift katika hii point. Sawa sawa? Hapa wanakuletea wanakuachia a certain liquidity katika hii point hapa. Wanakuachia a certain liquidity ambazo zinakuwa zimetengenezwa hapa. Lakini kuna liquidity ambayo wanaiacha hapa down hapa. Jua hii wataifanyia fake out ambayo tunasema ni liquidity ambayo inatakiwa iwe cleared. Yaani market inatengeneza kitu cha namna hii. Then market inarudi hapa inachukua hii, then ndo market inaenda wapi? Kama unielewi hapo, labda uwe na hirizi kichwani. Alright? Hivi mnanipata nyema jamaa? Tunakupata boss. Then katika mazingira ya namna hiyo sasa ndo tunapata kitu cha namna hii hapa. Angalia hapa. Njoo kwenye 30 minutes huko. Ndo tunapata kitu cha namna hii kwamba hii market unaona kabisa kwamba hii market yangu imebreak hapa. Kuna mtu alifundishwa validation na invalidation za namna hii kwamba market ikija hapa inatakiwa isivunje hapa, ichukue liquidity hapa ndani iende. Sasa mimi leo nakwambia inavunja. Sawa sawa? Hii liquidity ya hapa inavunjwa, inakuwa cleared. Hii tunaiweka kama liquidity to be cleared. Hii liquidity ambayo inatakiwa ivunjwe katika hii point. Alright? Then market ije katika point hii. Kama ni kukuchukua na risk yako inatakiwa iwe hapa chini katika hii point, inichukue katika point hii. Sawa? Sababu imeshatengeneza liquidity za namna hii huku, inatakiwa ije, inapokuja kuclear ndio inaondoka mazima. Hizi tunasema ni buy side liquidity ambazo zinatakiwa zichukuliwe. Imeshift hapa, sawa, umetupa confirmation, lakini sisi tunaingilia wapi? Entry yetu iko hapa kwenye liquidity hii ya chini, then naweza nikaichukua hii kama risk. Alright, katika point hii. Then market ikitoka hapa then itoke hapa iende juu. Ndio maana nikawa nawaambia kwamba hii niliitumia mimi kama entry yangu ya propaganda ya kumleta hapa, lakini pips zilizopo hapa ni chache mno, Entry yangu ilikuwa hapa. Pips ambazo ni nyingi kwa pound, ambazo ni pips ngapi, lakini TP haisingekuwa hapa, maana ingekuwa hapa juu. Pips 40, chache tu. Nimeeleweka hapo Ndio kiongozi. Kwa hiyo mazingira ya namna hiyo we have to go with it.